Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa neema zake Mungu ndio maana hatuangamii. Ni kwa sababu neema ya Mungu imekuwa ni kubwa katika maisha yetu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Hakika Mungu amekuwa ni mwema kwetu. Nina furaha sana kwa ajili ya kuwa tena mahali hapa katika muda kama huu. Ni mwaka mwingine, ni mwaka 2026, ni asubuhi kabisa ya mwaka. Mungu ametupa neema tena. Mungu amenipa mimi neema na amekupa na wewe neema ya uzima, afya, pamoja na neema ya wokovu na kuendelea kumtafuta yeye, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana tuko hivi tulivyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Kwa kweli nina kila sababu ya kusema asante, na ndio maana ninazidi kumsihi Mungu na kuzidi kumwambia Bwana asante tena na tena. Na wewe usiache kumshukuru Mungu tena na tena, kwa sababu Bwana ametutunza tungali hai, sio kwa akili zetu. Ninawasalimu katika jina la Yesu na ninawatakia heri ya mwaka mpya 2026, ninyi pamoja na familia zenu pamoja na wapendwa wenu. Mungu amekuwa ni mwema, basi acha tukaendelee kuuona wema wake katika mwaka huu mwingine tena, ambapo ametujalia uzima, ametujalia uhai, ametujalia na neema ya kumjua yeye. Haleluya. Basi bila kuchelewa, kwa sababu ya muda wetu, acha twende tukamshukuru Mungu, alafu tukatafakari neno la Mungu kwa ufupi kama ilivyokuwa kawaida tukifanya, na tukasikie lile ambalo Roho Mtakatifu ananena na kanisa katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante. Umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna kufananishwa na kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu Bwana, na ndio maana tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya mwaka 2025 ambao umekuwa pamoja na sisi, ukutuacha wala ukutupungukia Bwana. Tunakushukuru Bwana, hata pale ambapo tulijihisi na kujiona kwamba tuko wenyewe, wewe Mungu haukuwa umetuacha, bali wewe umekuwa pamoja na sisi. Nasi tunajihudhurisha mbele zako tukisema asante kwa ajili ya Januari mpaka Disemba, kwa ajili ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Tunakushukuru Bwana na tunasema asante kwa ajili ya zawadi tena ya mwaka 2026 ambayo umetujalia sisi Bwana. Wako wengine ambao walitamani kufika lakini hawakufika. Wako wengine ambao walitamani kufika na wapendwa wao lakini hawajafika na wapendwa wao Bwana. Wako wengine walitamani kuona lakini haijakuwa hivyo, lakini Mungu, mimi pamoja na wapendwa wako hawa umetupa neema ya kukuona tena wewe katika mwaka huu. Tunakushukuru, tunasema asante. Sio kwa sababu sisi ni waombaji sana, sio kwa sababu sisi ni watakatifu, sio kwa sababu sisi ni watoaji, sio kwa sababu yoyote ile ambayo tunaifanya, lakini tunatambua ya kwamba ni kwa neema yako Bwana, ni kwa rehema zako Bwana, ndio maana tuko hapa tulipofika. Nasi tunakushukuru na tunaomba rehema na toba Bwana, kwa yale yote ambayo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako, kwa yale yote ambayo tumekukosa na kwenda kinyume na taratibu zako Bwana. Tunakusihi Mungu, kwa rehema zako tunakuomba ukaturehemu, tunakuomba ukatuoshe, tunakuomba ukatutakase, tunakuomba ukaachilie ile damu yako Yesu. Damu yako Yesu ikatutakase njia zetu zote Bwana. Damu Yesu ikatutakase kila uovu Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Mungu. Tunakuomba Bwana ukatutakase, tunakuomba Bwana ukatuoshe, tunakuomba Bwana ukatuondole kila hila na kila uovu na kila kazi zote za giza. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana. Tunakuomba ukatuoshe, tunaomba msamaha Bwana kwa yale yote ambayo tumeyatenda kinyume. Tunaomba msamaha Mungu, na tunatangaza msamaha kwa watu wote waliotukosea Bwana. Tunawaachilia katika jina la Yesu. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukaingie wewe, ukatawale wewe katika maisha yetu, ukatawale wewe katika familia zetu, ukatawale wewe katika njia zetu zote. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakualika Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, karibu tena katika muda huu, ukatufundishe yale ambayo yanatupasa sisi kuyajua, yale ambayo yanatupasa sisi kujifunza katika muda huu. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutufundisha.
tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutupa kujua, tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutupa kuelewa katika jina la Yesu. Bwana tunakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kutawala. Tunaukabidhi huu mwaka mikononi mwako Mungu, tunakuomba ukatawale njia zetu, ukatawale hatua zetu. Bwana tunatamka baraka katika mwaka, tunatamka uzima katika mwaka, tunatamka maendeleo, tunatamka mafanikio, tunatamka na kuamuru mwaka ukapate kwenda sawa sawa na mapenzi yako Mungu katika jina la Yesu. Tunatamka ushindi dhidi ya kila nguvu za giza, tunatamka uzima, tunatamka Bwana uhai, tunatamka mafanikio Bwana, tunatamka kung'ara sawa sawa na mapenzi yako, tunatamka kutawala sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Bwana tunakuomba ukapate kwenda kusimama mwenyewe, tunakuomba ukapate kwenda kutawala Bwana katika kila mmoja wetu. Bwana ukapate kwenda kusimama yale malengo ama yale mambo ambayo tumekusudia katika mwaka Bwana, tunakutanguliza wewe, ukatutangulie, ukatuelekeze, ukatufundishe ni kwa namna gani tutaenenda katika jina la Yesu. Usinyamaze kimya Mungu, bali wewe ndio ukapate kwenda kututangulia. Usinyamaze kimya wewe Mungu, bali wewe ndio ukapate kwenda kutufundisha katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu hautatuacha. Asante kwa sababu Mungu hautamwacha hata mmoja wetu mahali hapa. Hautaacha Bwana tukaangamia, kwa sababu umesema katika neno lako ya kwamba utakuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Hata sasa tunajua ya kwamba neno lako ni amina na kweli, na ndio maana tunakurudishia sifa na utukufu. Basi Bwana tunasema ni asante, sifa na utukufu tunazirudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Nasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na uaminifu wako Bwana ni wa ajabu sana. Sifa, shukrani na utukufu Bwana wote tunarudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni neema kubwa sana kuwa na uzima, kuwa na uhai katika muda kama huu, na ni neema kubwa sana kuona mwaka mwingine Mungu ameturevia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumtukuza, na tuna kila sababu ya kuhesabu mema mengi ambayo hayahesabiki ambayo Mungu ametufanyia. Mengine tumeyaona kwa macho, mengine hatujayaona, lakini Mungu ameyatenda hakika. Mengine ameyafanya, ametutetea katika vita zingine ambazo wala hatujaziona. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Haleluya. Basi siku ya leo ningependa twende tukajifunze na tukasome kitabu cha Yeremia sura ya 18. Tuanze mstari wake wa kwanza mpaka wa 23. Tukalisikilize neno la Mungu, tukajue Mungu anasema nasi kwa namna gani. Haleluya. Yeremia 18:1 mpaka 23. Haleluya. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoyaazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na aiache njia yake mbaya, na zitengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kuufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Basi kwa ajili ya hayo Bwana asema hivi, ulizeni sasa katika mataifa, ni nani aliyesikia habari za mambo kama hayo? Bikira wa Israeli ametenda tendo lichukizalo sana. Je, theluji ya Lebanoni itakoma katika jabali la kondeni? Au je, maji ya baridi yashukayo toka mbali yatakauka? Maana watu wangu wamenisahau, wameufukizia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na cha kuzomewa daima. Kila mtu apitaye karibu nao atashangaa na kutikisa kichwa chake. Nami nitawatawanya mbele ya adui kama kwa upepo wa mashariki, nami nitaviangalia visogo vyao, wala si nyuso zao, siku ya msiba wao. Hapo ndipo waliposema, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Niangalie, Bwana, ukasikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate wake zao, wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameifichia miguu yangu mitego. Lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu na ya kuniua. Usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako, bali wakwazwe mbele zako, uwatende mambo wakati wa hasira yako. Amina. Nimeisha mstari wa 23. Pale mwanzoni nadhani nilisema 28, ni 23. Yeremia 18:1 mpaka 23. Haleluya. Wapendwa katika Kristo Yesu, ninalopenda kulisisitiza baada ya kusoma neno hili ama andiko hili, neno hili la Mungu, ni kwamba tukubali kuwa chombo mbele za Bwana ili atufinyange kama apendavyo. Amina. Yeye ni Bwana wetu, Bwana Yesu ni Mungu wetu. Kwa hiyo tukubali sisi kuwa vyombo vyake, tukubali sisi kuwa wa kwake ili atufinyange kama vile apendavyo. Tukubali kuwa sisi viumbe vyake na tukubali kufinyangwa. Amina. Tukubali kutengenezwa sawa sawa na vile ambavyo anataka. Amina. Katika kufinyangwa kuna maumivu, lakini wewe mpendwa, usiogope wala usijisikie vibaya kwa sababu ya maumivu hayo. Kubali tu Mungu akutende sawa na apendavyo, sawa na anavyopenda. Haleluya. Kwa sababu yeye ndio mfinyanzi na yeye ndio ametuumba, na yeye ndio anayejua ni kwa namna gani tutakapofinyangwa, kwa namna gani tutakuwa katika njia yake, katika usahihi wote. Amina. Tusishindane na watumishi wa Mungu, lakini ni sawa kuzijaribu hizo roho. Haleluya. Tumuombe Mungu naye atatufunulia iliyo kweli yake. Amina. Tusipende tabia ya kushindana na watumishi wa Mungu, lakini pia tusiache kuzijaribu hizo roho, kwa sababu zipo roho pia zidanganyazo zinazofanya kazi. Haleluya. Lakini tuendelee kumsihi Mungu naye atatufunulia iliyo kweli yake. Basi ni majira ya kusimama katika njia ya Mungu. Wewe uliye mtakatifu, tunza sana na dumu katika utakatifu. Usiache wala usitetereke. Haleluya. Na wewe uliye mtenda dhambi,
acha kwa upesi, maana Yesu yu aja kulichukua kanisa lake. Amina. Karibu kwa wewe ambaye unataka kuokoka, nikukaribishe. Mungu ana haja na wewe. Yasarende maisha yako kwa Bwana Yesu. Mwache Yesu aingie katika maisha yako leo. Amina. Na akutengeneze sawasawa na vile upendavyo. Basi kwa wewe ambaye uliokoka na ukarudi nyuma, na kwa wewe ambaye haujawahi kuokoka, ninakutangazia habari njema za wokovu. Kubali leo kuokoka, kubali leo kumpa Yesu maisha yako, ayabadilishe maisha yako, akutende sawasawa na vile apendavyo, na ayaponye maisha yako na kuyageuza maisha yako leo. Haleluya. Dhambi sio ujanja. Amina. Dhambi ni jambo baya. Amina. Kwa hiyo kubali kubadilika leo, kubali kuamua kuacha dhambi, kubali kumwachilia Yesu aingie katika maisha yako, ili uweze ukasimama katika njia zake kwa usahihi, pasipo kurudi nyuma, pasipo kurudishwa nyuma, pasipo kutetereshwa na mawimbi ya aina yoyote. Amina. Basi kwa wewe uliye tayari, karibu utaomba pamoja na mimi maombi haya katika jina la Yesu. Tasema: Bwana Yesu, naja mbele zako. Ninashukuru kwa neno lako, nimelisikia. Ninaomba unisamehe dhambi na maovu yangu yote. Ninakukaribisha Yesu, na ninakukiri na ninakukubali uingie ndani ya maisha yangu leo. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Mungu, ninakuomba unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kukubali kumpa Yesu maisha yako. Si jambo jepesi, ni hatua iliyo njema, tena ni kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Haleluya. Basi nitaomba na tutaendelea kutafakari neno la Mungu katika upana wake, tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Basi Mungu wetu na Baba yetu, nakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa ambao Bwana siku ya leo wamekubali kuyatoa maisha yao. Bwana, wamekubali kuokoka. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya watu wako. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Bwana, mmoja mmoja kwa majina yao. Ninakuomba ukawafuatilie kila mmoja, ukawatetee na kuwasaidia Bwana, ukawatetee na kuwatendea yaliyo mema Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukasimame pamoja nao Bwana. Wape neema ya kuweza kushinda dhambi, wape neema ya kutokurudishwa nyuma, wape neema ya kusonga mbele daima katika jina la Yesu. Wape neema Bwana ya kukaa mahali palipo sahihi na kuukulia katika wokovu, pasipo kupotoshwa wala kuharibiwa katika jina la Yesu. Na wakabidhi wote mikononi mwako Mungu, nikisema ni asante Bwana, nikiomba Bwana ukawafuatilie mwenyewe, nikiomba Bwana ukawafundishe mwenyewe, nikikuomba Bwana ukamwachilie Roho yako Mtakatifu akapate kwenda kuzuru na kuwafundisha na kuwaonyesha iliyo kweli na njia ipasayo kuienenda katika jina la Yesu. Amen. Amina. Amina. Asante sana Mungu wangu na Baba yangu, na sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu aendelee kukutetea, Mungu aendelee kukusaidia, na Mungu aendelee kukushika mkono, kukufundisha. Usitetereke, umefanya lililo jema, kwa sababu kama mwivi atakuja kutuchukua, tusije tukawa hatujajiandaa. Tuwe tayari majira yote, tuwe tayari wakati wote. Ulicho nacho kishike sana, kisije kikakupotea katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa Mungu ya kwamba zile hila ambazo anazitenda kwa siri sana kwa ajili ya kutaka kutenda kanisa, kwa ajili ya kutaka kutenda watoto wa, kwa ajili ya kutaka kutenda watoto wa Mungu, hizo hila ambazo adui anazishikilia kwa siri, basi mimi na wewe tusiwe sehemu ya hila hizo katika jina la Yesu. Tuweze tukazishinda katika jina la Yesu. Mitego yote tuweze tukaishinda katika jina la Yesu. Mauti kakae mbali na familia zetu, mbali na sisi katika jina la Yesu, bali Mungu mwenyewe akapate kwenda kutenda sawasawa na mapenzi yake, na tukapate kwenda kuliishi neno lake daima. Mapenzi ya Mungu yakapate kwenda kutimia kwa ajili ya utukufu wake, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Basi Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kututetea sote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina.
kuimbia zaburi kwa kinubi, upendo wako watupita fahamu. Bahari na zivume, sikuabudu wewe, kwa yote umetenda twakushukuru. Mito ikutukuze, Mungu muumbaji wangu, pia milima iimbe kwa furaha. Njooni mbele za Bwana, enyi viumbe vyake, jueni kwamba yeye ni Mungu wenu. Tutakuimbia zaburi kwa upendo watupita bahari na sikuabudu mfalme wa wafalme, umetenda twakushukuru. Mito ikutukuze, Mungu muumbaji wangu, yena sete pia milima shaka, vive njooni mbele za Bwana, enyi viumbe vyote, jueni kwamba Mungu ni Baba yetu. Umeamua Jina jipya